Hello, karibuni kwenye channel yangu hii ya YouTube ya Swahili Cryptos, ambapo tunajifunza mambo tofauti yanayohusiana na cryptocurrency. Katika mafunzo ya leo nitaonyesha ni jinsi gani ya kupokea au kutuma coin kutoka kwenye application ya TrustWallet, ambayo hii ni decentralized application. Yani hakuna wa kuiendesha hii application, tofauti na zile centralized application kama Binance exchange. Kwa hiyo hii napendekeza sana watu wahifadhi coin zao humu, kwa sababu ina usalama zaidi kuliko kwenye exchange. Kwa hiyo tutaingia kwenye TrustWallet moja kwa moja. Hapa ndio mwanzo wa wallet yetu, muda huo tayari umeshafungua wallet. Kwa hiyo unapotaka kupokea coin, unabonyeza hii sehemu hapa received. Utabonyeza hapa, alafu utasearch ile coin ambayo unahitaji. Mfano labda mimi nataka kununua dola. Dola zipo za aina mbili hapa. Kuna USDT. Mtandao kidogo wangu hauko sawa. Kuna USDT na BUSD. Kwa hiyo hapa mbona kwenye BUSD kuna maneno chini yake haya. Kuna hii ERC20. Afu kuna hii nyingine ya BEP20. Kwa hiyo hapa unachotakiwa sana kuzingatia ni hii mitandao. Na kuna nyingine hii hapa Binance USD ya BEP2. Kwa hiyo cha kuzingatia sana ni network type. Hizi BEP2, ERC20 au BEP20, hizi zote ni network type. Kwa hiyo kwa TrustWallet, ili uweze kutuma kwa unafuu zaidi, nashauri mtumie hii Binance ya network ya BEP20. Kwa utabonyeza hapa Binance, alafu utakopi hapa. Umeona alivyosema send only Binance page BUSD. Alafu akaweka mabano BEP20. Katika network ya BEP20 ni nafuu sana gharama zake za uhamishaji. Kwa hiyo nashauri unapotaka kupokea coin hii ya BUSD, basi tumia network type hii ya BEP20. Kwa hiyo utakuja utabonyeza copy, inakuwa tayari umesha copy hii. Na utamtumia yule mtu ambaye anataka kukuuzia zile coin. Kwa hii sehemu ya kuuziana nayo pia ni kipengele chake nitakuja kuelezea, lakini leo tunataka kuangalia tu jinsi ya kupokea coin pamoja na jinsi ya kutuma. Kwa hiyo ukitaka kutuma utakuja sehemu hii ya send hapa. Utabonyeza send. Utabonyeza coin yako kwanza. Achana na hii, mfano kama hapa tulishaweka hii BUSD. Mfano tumeweka, utabonyeza kwenye ile coin unayotaka kumtumia mtu. Alafu utakuja bonyeza hii sehemu ya send hapa. Utabonyeza send, alafu uta paste address yake. Kisha paste address yake, utaandika kiasi hapa kwa dola. Mfano labda ulikuwa na dola 10 unataka kumuuzia mtu dola 5. Unaandika namba 5 ambapo sasa na hii dola 5 hapa. Ukishamaliza hapo utakuja juu huku continue. Unasubiria sasa kwa ajili ya transfer. Kwa hiyo hapa unakuta kiasi unachotaka kutuma ni dola 5 kutoka kwenye akaunti yako kwenda kwa wallet address ya mtu unayetaka kumuuzia. Network fee. Hapa kwenye network fee sasa, ili uweze kutumia TrustWallet vizuri, uweze kutuma miamala, basi ni lazima kwenye TrustWallet yako kwanza uwe na BNB smart chain. Kama unavyoona hapa kipengele hiki nasema you don't have enough smart chain au BNB to cover network fees. Kwa hiyo kabla ya kufikia mwafaka kutaka kuuza kwenye zako, cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kutafuta coin ya smart chain. Na maana unakuja hapa receive, una search BNB. Utaipata hapa chini. Kuna BNB yenyewe kama BNB, alafu na kuna hii hapa ambayo ni smart chain. Kwa hiyo katika fee ya kutransact miamala au ya kuchakata miamala kwenye application ya TrustWallet, ni lazima uwe nayo hii smart chain. Kwa hiyo hapa wastani unaweza kuwa nayo tu ya dola 1 inatosha kufanya miamala miwili. Ina maana unakuja unakopi hapa. Ukisha copy unamtumia mtu ambaye anauza zile smart chain. Hakikisha inakuwa ni BNB smart chain.
kama hapo utaiona hivyo ni BNB Smart Chain. Kwa ukija hapa sasa una copy address yako, unaenda kwa mtu unayetaka akuuzie, una paste ile, una paste ile address yako, alafu tayari na yeye atakutumia hii coin. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kutuma na kupokea coin. Mfano labda unataka kupokea coin ya Bitcoin. Japokuwa hapa ipo lakini itabidi tu jana uta search Bitcoin. Utaikuta hapa hii hapa ya kwanza. Hakikisha unazifahamu hizi simbo zake. Bitcoin inakuwa ni BTC. Kwa hiyo ukishakuja hapa kwenye Bitcoin unakuja una copy. Ukishakopi unaenda unamtumia yule anayetaka kukuuzia. Kwa hiyo hii Trust Wallet sana sana inatumia peer to peer. Yaani mtu kwa mtu kuweza kununua hizi coin au kuweza kumuuzia. Kwa hiyo hii ni tofauti na exchange. Exchange hule una uwezo wa kununua kupitia sokoni moja kwa moja kwa kupitia kadi yako. Lakini kwenye application ya Trust Wallet hauwezi kununua moja kwa moja. Japokuwa ipo njia, lakini kwa leo hapa sitoweza kuelekeza mpaka siku nyingine zijazo. Kwa hiyo kwenye Trust Wallet utatumia mtu kwa mtu ambapo utakuwa mnauziana hizi coin. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kutuma coin au kupokea coin. Kwa hiyo cha kuzingatia sana ni zile network type, neno la chini lililokuwepo. Mfano kama hii hapa Binance BUSD. Ukija hapa utalikuta kuna neno hili BEP20. Kwa hiyo nashauri sana mnapotumia hizi coin tumieni sana network type ya BEP20, ni nafuu sana. Kwa hiyo naomba mu subscribe channel yangu hii kwa ajili ya kunipa support pamoja na kushare hizi video ambazo tunawawekea kwenye channel hii.